hapa hapa nchini Tanzania ambapo tunarifiwa kwamba watu wanne wameripotiwa kufariki dunia na wengine 39 kujeruhiwa kufuatia ajali iliyohusisha mabasi mawili ya kampuni ya Nyihunge ambayo ilikuwa inatokea Morogoro kwenda Mwanza na basi la Asante Rabi ambalo lilikuwa linatokea Mwanza kwenda Arusha baada ya kugongana katika eneo la Ukirigulu wilaya Misungwi mkoani Mwanza mapema alfajiri ya siku ya jana. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza DCP Will Brody Mutafungwa akitoa taarifa za ajali hiyo amesema idadi ya watu waliofariki kwenye ajali hiyo awali ilikuwa watu watano lakini vifo vimeongezeka na kufikia watu wa nane. Kwamba ni watu nane ambao wamefariki dunia kutokana na ajali hiyo. Mambo ya ajali tumekuwa tukiaimba na kuzungumza sana lakini si shangai aina ya haya mabasi ambayo yameweza kusababisha hizi ajali. Mfano ukiangalia kwa upande wa Asante Rabi ni miongoni mwa gari ambalo hata watu wa Arusha wanakuambia wenyewe ni ndege ya chini. Sasa kama wanakuambia ni ndege ya chini una imagine huwa ikifanya safari zake inatoa inakuwa na speed ya kiasi gani. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa ya hapa nchini lakini kubwa zaidi ni Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia nguvu na kuwajalia afya njema wale ambao wamepata majeraha ili waweze kurejea katika hali zao za kawaida afya zao ziweze kutengemaa lakini kwa wale ambao wamepoteza maisha basi Mwenyezi Mungu akapate kuzilaza roho zao mahala pema peponi na huwa tunasema amina. Tukiachana na taarifa hiyo kutokea hapa nchini Tanzania, tuangalie taarifa kutokea ndani ya bara la Afrika ambapo tuna taarifa kwa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Matthew Miller amesema Marekani imelaani mauaji ya watu wawili ambao ni washirika wa mgombea wa urais wa upinzani nchini Msumbiji Venancio Mondlane ambao waliuawa kwa kupigwa risasi wakati wakijiandaa kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika mwezi huu. Wawili hao waliuawa baada ya gari lao kuzingirwa na magari mengine katika mji mkuu wa Maputo Oktoba 19 wiki moja tu baada ya Mondlane kushiriki katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 9 mwaka huu ambao matokeo yake yanatarajiwa kutangazwa wiki hii. Msumbiji imekuwa ikikabiliwa na vurugu tangu raia washiriki uchaguzi huo mkuu ambapo polisi walionekana wakiwatawanya waandamanaji mjini Maputo Oktoba 21 waliokuwa wanapinga kile walichosema ni kuwepo kwa udanganyifu wakati wa zoezi la uchaguzi huo. Sawa, tutizame sasa taarifa nyingine kutokea nchini Kongo. Waasi wa M23 wameuteka mji wa Kalembe mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kupanua wigo wake katika eneo hilo. Kundi hilo linaloongozwa na Watutsi limekuwa likiendesha uasi katika taifa la Afrika ya Kati lililokumbwa na ghasia tangu mwaka 2022 ambapo Kongo na Umoja wa Mataifa zinaishutumu nchi jirani ya Rwanda kwa kuliunga mkono kundi hilo kwa wanajeshi wake na silaha licha ya Rwanda kukanusha madai hayo na kusema imechukua kinachojulikana kama hatua za kujihami. Afisa wa eneo la Walikale inayopatikana Kalembe amesema waasi wa M23 walikuwa wamekaa kilomita 10 kutoka Kalembe kwa takriban miezi 8 kabla ya kuteka mji huo Oktoba 20 kutoka kwa wanajeshi wa Kongo na wazalendo kwa muungano wa muungano wa makundi yenye silaha yanayoiunga mkono serikali. Imekaa hivyo lakini nchini Kenya Kenya imewakabidhi wakimbizi wanne raia wa Uturuki baada ya kukubali ombi la kuwarejesha nchini mwao. Na kutokea nchini Kenya, Omari Omari anatuhabarisha zaidi. Mnamo Oktoba 21, Kenya imesema imewakabidhi wakimbizi wanne raia wa Uturuki baada ya kukubali ombi la Ankara la kuwataka warejeshwe nchini kwao. Licha ya shirika la Amnesty International kuelezea wasiwasi kuwa wanaweza kukabiliwa na mateso nyumbani ikiwa watafukuzwa nchini. Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje na Masuala ya Diaspora imeeleza kuwa Kenya imekubali ombi la kuwafukuza raia hao kwa sababu ya uhusiano wenye nguvu kati ya nchi hizo mbili na kuongeza kuwa ilipata uhakikisho kwamba watu hao
hao wanne watatendewa kwa heshima kwa kuzingatia sheria za kitaifa na kimataifa. Hata hivyo, Oktoba 19, Amnesty ilisema kuwa ikiwa raia hao watafukuzwa, wanaweza kukabiliwa na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu, ambao ilisisitiza wasiwasi unaoongezeka kuhusu usalama wa wakimbizi wote na wanaotafuta hifadhi nchini Kenya. Kenya imeeleza kujitolea kuwalinda wakimbizi wapatao 700,000 inaowahifadhi, wengi wao wakiwa wanatokea nchini Somalia. Omari Omari, IAA TV. Uganda imewatia hatiani kwa uhaini wanachama upinzani. Jacqueline Mbaola na taarifa zaidi. Oktoba 21, mahakama ya kijeshi nchini Uganda imewatia hatiani wanachama 16 wa chama cha upinzani kwa kosa la uhaini na umiliki wa vilipuzi kinyume cha sheria. Kulingana na wakili wa upande wa utetezi Shami Malende, amesema kesi hiyo ilikuwa na mashaka kutokana na jinsi ilivyosikilizwa na baadaye watuhumiwa kukubali makosa ambayo awali waliyakana. Aidha, upande wa mashtaka umedai kuwa wanachama 16 wa jukwaa la umoja wa kitaifa NUP pamoja na wengine ambao bado hawaja kamatwa walikutwa na vilipuzi kati ya Novemba mwaka 2020 na Mei 2021. Wakati wa uchaguzi ulikuwa ukiendelea, vijana hao 16 ambao wamekaa gerezani kwa miaka 4 watafikishwa mahakamani ili kusomewa rasmi hukumu yao. Kwa upande wake, mwimbaji wa zamani na kiongozi wa upinzani Robert Kyagulanyi maarufu kama Bob Wine amedai kuwa watu hao walilazimishwa kukiri makosa hayo na kuomba msamaha wa rais. Jacqueline Mbawala, IAA TV. Imesha hivyo habari tano kubwa ambazo zimejiri barani Afrika tumezitazama kwa kina zaidi, lakini pia zimeandaliwa kwa weledi mkubwa na ufanisi wa hali ya juu. Na kwa nukta hiyo tunaenda mapumziko mafupi Hamza, halafu tukirejea moja kwa moja tutaweza kutizama kitu gani kimeandikwa kupitia kurasa mbalimbali za magazeti. Kwa yeye ambaye unatufuatilia, usisahau kutuandikia ujumbe wako mfupi wa maandishi kuhusiana na mada kadha wa kadha ama habari kadha wa kadha ambazo tutakuwa tunazizungumza hapa. Tuandikie kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram, YouTube, lakini pia kule Facebook. Tuambie una tufuatilia ukiwa wapi, lakini pia mchango wako na maoni yako kwenye hiki ambacho tunakizungumza ndo kitu cha msingi zaidi. Tunarejea hivi punde, usitoke.